Habari na karibu katika darasa la leo la saikolojia ya maisha. Mimi ni mwenyeji wako, Dr. Mahinda. Hakuna kitu kinachoumiza moyo na kumpotezea mtu amani kama kuanza kuhisi upweke ukiwa ndani ya mahusiano. Ile hali ya kutumiwa meseji na zisijibiwe, kupiga simu na usipokelewe, au kukaa chumba kimoja na mtu unayempenda lakini akawa ametingwa na simu yake kana kwamba wewe huonekani. Kitaalam, kupuuzwa, being ignored, ni aina fulani ya maumivu ya kisaikolojia yanayochochea hofu na kupunguza thamani ya mtu. Lakini swali ni, je, unapaswa kufanya nini? Je, uanze kupiga kelele, uanze kulia, au na wewe uanze kumpuuza? Leo nitakupa mbinu 5 za kisaikolojia za kufanya unapoona mpenzi wako ameanza kukupuuza. Hizi ni mbinu zitakazokusaidia kurudisha heshima yako na pengine kuokoa mahusiano yenu. 1. Tulia na usipaniki. Acha kumlalamikia. Kosa kubwa ambalo watu wengi hulifanya wanapoanza kupuuzwa ni kuanza kufuatilia kwa nguvu zaidi. Unaanza kupiga simu 20 kwa saa, unatuma meseji za malalamiko, mbona unanifanyia hivi, au hunitaki tena Ushauri wa Dr. Mahinda. Kitaalamu, unapomfukuza mtu anayekukimbia, anazidi kukimbia zaidi. Ukianza kulalamika, unamfanya aone kuwa kupuuzwa kwake kuna kuumiza, na hiyo inampa nguvu, power, juu ya hisia zako. Tulia. Usionyeshe kuwa amani yako inategemea meseji yake. Mpe nafasi, space. Wakati mwingine watu hupuuza wenzao ili waone watafanya nini. Usidake mtego huo. 2. Jikite katika kujiboresha mwenyewe, self investment. Unapopuuzwa, akili yako huwa inawaza kule unakopata dharau pekee. Unasahau kuwa una maisha yako. Mbinu bora ya kumfanya mtu aanze kukutafuta ni kuacha kumtegemea yeye kama chanzo pekee cha furaha yako. Mfano, badala ya kukaa kitandani unasubiri simu yake, toka nje, nenda gym, nenda kumsalimia rafiki yako uliyemsahau, au jikite kwenye mradi wako wa biashara. Anza kuposti picha kwenye status ukionyesha unafurahia maisha bila yeye. Akiona kuwa kupuuzwa kwake hakuijatetera furaha yako, ataanza kujiuliza, kwani huyu mbona hajali tena? Hapo ndipo attention yake itaanza kurudi kwako. 3. Fanya mazungumzo ya kutu, the assertive talk. Baada ya kukaa kimya kwa muda na kuona bado hali haijabadilika, unahitaji kuzungumza, lakini sio mazungumzo ya kulia au kufoka, bali mazungumzo ya kujiheshimu. Ushauri wa Dr. Mahinda. Mwambie hivi: nimeona hivi karibuni kuna mabadiliko kwenye mawasiliano yetu. Mimi napenda mahusiano yenye mawasiliano ya karibu. Kama kuna kitu kinakukwaza au kuna mabadiliko yoyote, ningependa tujue ili nione kama tunaenda upande mmoja. Ukizungumza kwa utulivu kama huu, unamwonyesha kuwa wewe ni mtu mzima na mwenye msimamo. Unamvua nguvu ya kukuchezea akili. 4. Chunguza chanzo cha tatizo, root cause analysis. Si kila kupuuzwa kunatokana na kukosa upendo. Wakati mwingine mpenzi wako anaweza kuwa anapitia matatizo mazito ya kiuchumi, msongo wa mawazo kazini, au changamoto za kifamilia. Mfano, unajua wanaume wengi hapa kwetu wakikwama kifedha huwa wanaingia kwenye pango, the cave. Wanakuwa kimya na hawana hamu ya mapenzi. Kabla ya kuhisi anachepua, jaribu kumuuliza, mpenzi, naona uko mbali sana siku hizi. Kuna chochote kinakusumbua kiko nje ya uwezo wako? Hii inamfanya ajihisi unamuelewa badala ya kumhukumu. 5. Weka mstari wa mwisho, know your worth. Hili ndilo gumu lakini la muhimu zaidi. Lazima ujue thamani yako. Kama umetoa nafasi, umezungumza kwa busara na umejaribu kurekebisha, lakini bado anazidi kukupuuza na kukuonyesha dharau ya wazi, basi lazima ujue wakati wa kusema basi. Ushauri wa Dr. Mahinda. Huwezi kumlazimisha mtu akupende au kuheshimu. Kama yuko tayari kukuacha unateseka kwa upweke kwa mwezi mzima bila kujali unajisikiaje, huyo mtu hakuheshimu. Dr. Mahinda nawaambia kila siku, ni bora uwe mpweke ukiwa peke yako kuliko uwe mpweke ukiwa ndani ya mahusiano. Usiogope kuanza upya. Unapojiondoa kwenye dharau, unafungua mlango kwa mtu atakayekuthamini. Ndugu zangu, maisha ni mafupi sana kupoteza muda kumnyenyekea mtu anayekuona kama chaguo la akiba.
jipende mwenyewe kwanza, na ulimwengu utajifunza jinsi ya kukupenda. Kupuuzwa kunauma, lakini ni somo tosha la kukuambia kuwa labda unahitaji kuelekeza nguvu zako kwingine. Kumbuka, thamani yako haipungui kwa sababu mpenzi wako hajashindwa kuiona. Je, unahisi kupuuzwa hivi sasa? Ni jambo gani kati ya haya limekugusa zaidi? Niandikie kwenye comment hapo chini, nami Dr. Mahinda nitapita kutoa ushauri wa kisaikolojia kwa kila mmoja. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Saikolojia ya Maisha. Like video hii na uisambaze kwa yule rafiki yako ambaye unahisi anapitia wakati mgumu wa kupuuzwa. Mimi ni mwenyeji wako, Dr. Mahinda. Tukutane kwenye darasa lijalo. Maisha yawe ya amani na furaha kwenu. Kwaheri.